Mzee mmoja anasema gari lilichanganyikiwa lenyewe tu. Anakuja kushangaza gurudumu alipo, akilipeleka huku lenda huku akienda huku lenda huku. Lakini ni uhakika alitoka amelihakiki gari. Na unaweza ukashangaa historia maisha yako inabadilika ndani ya sekunde moja. Na ndio maana tunashauriwa unapotoka nyumbani usiache kumuita Mungu. Na hakuna maisha ya mwanadamu yeyote anayetoka nyumbani bila kuwa na jambo ambalo linamtesa. Na ndio maana tunapotoka nyumbani Mungu anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Hapa tunaingia katika maagano na Mungu. Mungu anahitaji tuagane naye. Anasema uniite siku ya mateso nitakuokoa. Lakini anapokuokoa wewe kazi yako ni kumtukuza. Kwa hiyo wanadamu wa leo wamesahau kumtukuza Mungu. Mungu wetu hana kingine anachokihitaji. Hata jana nilikuwa pale Tarakia Day nikiwafundisha wale wanafunzi kwenye kipindi cha dini. Nikamwambia Mungu wetu hana kitu kingine anachokihitaji kwetu. Anachokihitaji kwetu ni ibada. Anachokihitaji kwetu ni kutukuzwa. Anachokihitaji kwetu ni gratitude. Bas, kushukuriwa kwa mambo yake makuu. Ametuumba, yani kazi ya mwanadamu katika ulimwengu huu ni kumtukuza Mungu. Na Mungu anaumia sana pale ambapo wewe unasahau wajibu wako wa kumtukuza, alafu unajitukuza wewe. Na ndio maana siku hizi najiepusha sana. Ifike mahali unahubiri alafu watu wanabarikiwa na wengine wanamiliki kukutia kichwa kabisa na kuambia wewe ni jembe. Umeuawa. Yes, tunafaa kusaidiwa, tunafaa kupewa pongezi, tunafaa kupewa appreciation, tunafaa kutiwa moyo kazini, lakini sio kuchukua nafasi ya Mungu. Mwandishi mmoja katika lugha ya Kiingereza anasema whatever we cherish that tend to interfere our service due to our Lord, of that we make a God. Chochote ambacho kitakuwa katika maisha yako pale Mungu anapohitaji utukufu wake uonekane, pale Mungu anapohitaji midomo yako imsifu, pale Mungu anapohitaji midomo yako imshuhudie kwa makuu aliyokutendea, pale Mungu anapohitaji wewe ufanye jambo lolote alafu ukajisahau kumtukuza Mungu, ukajitukuza, umekwisha. Kwa hiyo Mungu kwa mujibu wa Zaburi ya 50 anachohitaji ni kutuokoa. Shetani alitaka kummaliza mzee, lakini Mungu akamshika, akalishikilia gari, mtikisiko wote akalishikilia gari, akashika, akashikilia mioyo, akawashika. Gari likashindwa kutimiza malengo ambayo shetani alielekeza litimize. Mzee na abiria mwenzake wakatoka hapo. Nakumbuka mwaka 2018 kama 2020 wakati viongozi wetu wa kanisa askofu pamoja na timu ya wakurugenzi wakiwa kwenye gari moja Land Cruiser ile iliyokuja hapa, wanatoka Arusha wakafika njia panda hapo saa 6 usiku wakakutana na semitrela. Alafu ile semitrela ilivyokata kona hivyo wakaenda wakajibamiza kwenye ile semitrela, alafu ile semitrela ikaanguka bondeni, wao wakasimama still pale barabarani. Aliyekuwa kwenye kiti cha mbele, gari iliharibika kabisa pale mbele, lakini alikuwa ni mzeijiko askofu, hakuguswa. Tulipomuuliza anasema nilisikia nimeshindiliwa na kitu kama chuma, kumbe ni malaika alikuja kunishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Walitoka wote wakaenda hospitali wakapimwa wakaruhusiwa kuondoka. Ni kwamba Mungu anatuma malaika kuwalinda watu wake. Na hili lazima kanisa lielewe kwamba lazima unapotoka nyumbani umtukuze Mungu, lazima umuombe, muambie mateso yako siku hiyo. Hakuna mtu ambaye ana shida hapa. Hata nikisema kwamba tusimame wote, hakuna mwanaume atakaye kwenye kiti aseme, au mwanamke atakaye kaa kwenye kiti siku ya leo aseme mimi sina shida akae kwenye kiti. Ni kwa sababu hajamjua huyu Mungu alivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia hata watu wa mawenzi tunawashukuru kwa sababu sadaka yenu ya shukrani inenee mema, kwamba mshukuru Mungu kwa kumponya mkurugenzi, lakini pia inenee mema Mungu akutane na haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
nimelazimika kuchukua somo langu la siku ya leo ni kama tu nitawakumbusha baadaye kupita katika kitabu cha kumbukumbu la Torati ili kuonyesha ulinzi wa Mungu. Alichokisema mzee huyu alitomba Grayson unisomee mafungu kadha ili kwamba tuweze kuelewa. Alichokisema mzee wetu hapa ni kwamba anajua ni Mungu aliyefanya hiyo. Amesimama hapa kila wakati ninanukuu pamoja na maelezo mengine, anasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Amemwona Bwana katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.